sababu tukiangalia hata majira yenyewe ni majira ya Pasaka. Kuna wimbo anasema alilipa deni zangu msalabani. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Mtazamaji wa Master TZ Online TV, leo hii Master TZ tupo kwenye familia ya kijana mmoja hivi ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Anaimba sana nyimbo za injili, lakini bado inawezekana wengi hamjamjua, na hivi sasa tumefika hapa ili mjue namna gani ana uwezo na kipaji gani anacho ndani yake, tofauti na uimbaji, maisha yake tofauti na uimbaji, then tutaenda kupiga story kidogo. Watazamaji wanatamani wakufahamu kwanza kwa majina. Naitwa Ezekiel Mwangajilo. Ezekiel Mwangajilo. Kazi yako? Mimi ni fundi pasua mbao. Pasua mbao. Okay. Sawa sawa. Nipo na bosi wangu. Ndo bosi. Bosi, habari yako? Aisee, safi kabisa. Uko vizuri? Nipo poa kabisa. Majina yako? Evaristo John. Kazi yako unafanya kazi gani? Kazi yangu bado nipo kwenye kazi. Japokuwa na amenita bosi, lakini bado na mimi nipo katika kazi hiyo. Kwa nipo nafanya kazi nikiendelea kumfundisha kijana wangu hapa. Okay. Kupasua mbao. Yeah, yeah. Sawa. Basi ngoja naanza kidogo na bosi Bosi, unatambua vizuri kipaji cha kijana tofauti na kupasua mbao? Natambua kwa kweli kijana yupo vizuri kwenye kipaji chake, Mungu ambacho amemjalia. Ni mwimbaji mzuri sana. Isipokuwa bado hajaamua kutoka, yani nikamwambia Douglas unaweza. Unaweza hata kama unajifunza hii kazi, lakini kipaji ulichonacho hiki natakiwa ukitumie. Kwa hiyo nina imani tunavyoendelea kupiga piga mishe hizi, nadhani kichacha atakachokipata tutaingia kufanya kazi ili tuweze kufanya kazi ya Mungu pia na kuonyesha kipaji tulichonacho. Nini hasa ambacho kikufanya sasa wewe ukaamua kufanya kazi zingine, na wakati tunajua kabisa kipaji chako ni uimbaji, kwa nini hujaamua kukikuza kama bosi alivyosema? Ni kweli uimbaji kipaji kipo, lakini supporter changamoto. Kwa kwenye uimbaji kidogo inabidi uwe na support, na support yenyewe ni hela. Kwa ndo maana nimeona kwanza nitafute hela, afu mambo mengine yataendelea tu. Okay. Na mimi watazamaji wa Master TZ, ni kwamba bado mnajiuliza sasa, mnasema na kipaji alafu bado hata hamjasikia chochote. Basi iwezekana labda msikilize kitu then tuendelee na story, na mimi kwamba mtapata kuelewa vizuri. Ni wasanii gani ambao unawapenda waliotoka? Ni wasanii wengi sana, lakini zaidi napenda kumfuatilia kijana Israel Mbonyi. Yeye amekuwa maarufu sana hapa katikati. Ni in short ni role model. Role model wangu yeye, nampenda sana. Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha nyimbo ya Israel Mbonye sasa, kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na sio Tanzania, ni kwamba yeye yupo anatokea Rwanda, lakini ana trend sana nchini Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki nzima. Unaweza ukatupa kidogo Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na ya hesabu kama hasara. Sikiri za dunia ujue kwamba mimi si wako. Sikiri za dunia ujue kwamba mimi si wako. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina historia zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia zaidi ya moja, we ni chemi chemi ya uzima. Si mara ya
kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia zaidi ya moja, we ni chemi chemi ya uzima. Naelewa maji na moto nitapita kwenye mvuli wa mauti. Mina wewe sitaogopa kamwe. Kwa kuwa ana kipaji hicho, pasipo kupata pesa kama alivyoongea kwanza, hatuwezi tukafika mbali. Ndio maana kama bwana, hebu tuingie huko. Tutaweza kufanya kazi, tukipata chochote kile basi tunadhani tunaweza tukatoka katika hatua nyingine tena. Ni aina gani za nyimbo unazipenda? Kuna praise and worship. Upande gani sana unapenda? Napenda sana kuworship. Worship. Napenda sana kuworship. Aha. Ndio, kuliko ku praise. Japokuwa naweza nika praise lakini hobby yangu ni kuworship. Napenda sana. Aha. Nyimbo yote ile ambayo ni ya kuworship ambayo unaifahamu. Yote ile tu, alafu naweza tukaworship kidogo tunaendelea. Wimbo wa kuworship. Kwa sababu tukiangalia hata majira yenyewe ni majira ya Pasaka. Kuna wimbo anasema alipa deni zangu msalabani. Basi tunaweza tukaimba kidogo. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msama hawa dhambi riupa ta kalvari. Msama hawa dhambi riupa ta kalvari. Aripa, aripa deni zangu kwa gharama ya mauti. Aripa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msama hawa dhambi riupa ta kalvari. Msama, msama dhambi riupa ta kalvari. Sana sana. Kama unavyozidi kuona mtazamaji wa Master TZ ni kwamba bado unaona kama emotional, ni kwamba inazidi kubadilika. Na kama unazidi kusikiliza ni kwamba kijana yuko na kipaji. Yuko na kipaji kikubwa tena sio kidogo. Unajua kutumia vyombo vya muziki? Vyombo vya muziki naweza kutumia, vingine na bado najifunza, lakini natumia kinanda, napiga guitar solo, bass napiga, drums napiga. Ndio. Kwa ikatokea leo tunasema bwana, hebu twende tukae live kabisa kwenye muziki. Unaweza ukapiga kinanda afu ukaimba? Live tunafanya. Kinanda unapiga huku naimba vizuri kabisa. Nimezoea, ndio. Okay. Mtazamaji wetu wa Master TZ, kama unavyojua tumesema saa hizi tupo nyumbani kwao, lakini ikifika amesema anaweza akapiga live. Kwa maana hiyo bado kumbe ana kipaji zaidi cha hapo alipo. Ni kwamba haimbi tu bali ana uwezo pia wa kucontrol ama kupiga vyombo. Upo kwenye mahusiano? Kwa umri kama huu kwenye mahusiano nipo, nina mpenzi. Una mategemeo ya kumuoa? Ndio. Okay. Sawa. Huwa waimbaji mara nyingi wanapokuwa wanapata changamoto ni kwenye mahusiano. Tunaona waimbaji wengi changamoto zao ni kwenye mahusiano. Vipi kwa wewe, uchaguzi wako katika mahusiano, uliamua kuchagua mtu aina gani, wa kawaida au mwimbaji, kama ili mkifika ndani muweze kuimba vizuri? Ni kweli. Nimechagua mwimbaji.
ni mwimbaji mwenzangu kwa sababu hata tukiwa ndani kidogo nikianzisha hapa na dakia na malizia. Of course ni mwimbaji mwenzangu. Ndio. Utaweza kumruhusu akaenda studio akarekodi peke yake? Ya, nenda tu. Hamna shida. Sababu namuamini, ananiamini. Ya, namruhusu tu vizuri. Okay, sawa. Turudi kwenye uimbaji. Tuliweza kusikia nyimbo, umetuimbia nyimbo ya worship kidogo nzuri sana ambayo inahusiana mambo ya Pasaka. Lakini tukirudi kwenye praise, nyimbo gani ambayo unaipenda sana ya kupraise? Praise. Kuna Agape amejibu maombi. Tupe kidogo. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo wangu, jamani Yesu amefanya amejibu maombi Yesu, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo wangu, jamani Yesu amefanya Vipi ikatokea sasa mtu anakuambia bwana njoo uje utufundishe uimbaji, labda nchukulia ni kwaya au mtu binafsi, una uwezo wa kufundisha? Ya, uwezo namshukuru Mungu nimepewa, naweza nikamuelekeza mtu kitu na akaelewa. Anaelewa vizuri kabisa, na uwezo wa kumuelekeza mtu na akaelewa. Iwe kwaya au mtu binafsi, uwezo nao. Ikatokea sasa wanakuhitaji sehemu unataka kuwafundisha, una uwezo wa kufika? Ya, nafika tu bila shida, ili mradi ukikua tu na mawasiliano mazuri tunafika. Ndio. Okay, sasa. Kwa wakati huu tunasema kabisa tunajua kuna mambo ya madhehebu na dini. Na mimi nao naelewa ni sehemu gani ambapo utashindwa kabisa kufika. Yaani kulingana na mambo ya dini. Kulingana na mambo ya dini sioni kwa kweli, kwa sababu tunasema Mungu ni mmoja na huduma ni popote pale. Kwa hiyo popote pale nitakapoitwa na Mungu nitakuwa tayari kufanya kazi kwa wakati huo. Sawa. Ndio. Mtazamaji wetu wa Master TZ umesikia. Kwa ambaye utakuwa unatazama saa hizi, either uwe ni unaipenda mambo ya worship, lakini uwe mchungaji, uwe ni kiongozi wa kwaya ama ni mwalimu wa kwaya, unaweza kumkaribisha aje. Yuko tayari kwa muda wote wakati wote. Cha msingi ni mawasiliano mazuri ambao unaweza kuwasiliana naye. Naamini umeona kipaji chake, lakini pia umeona uwezo wake. Na kasema anaweza akafundisha watu wakaelewa. Mungu kambarikia kwa upande huo. Wanasema ukishinda na mlevi, na utakuwa mlevi. Wewe umeshinda na kipaji, cha mwimbaji, kipaji kikubwa. Aujia mwimbaji bado? Ya, kwa bazi same na naonja simuona hapa nilivyopiga alivyoimba na mimi kadakia mstari mmoja au sio? Mimi sijaona, na mimi nataka nisikie kidogo kama unaona uwezo. Huwa mimi napenda kuimba nyimbo sana sana hizi anazoimba Ambwene Masongwe. Tupe nyimbo moja tu kidogo. kuna wimbo Ambwene ambao unasema ni bebe kama tai. Tuachane na hiyo. Kuna nyimbo za kusifu na kuabudu. Hebu chagua nyimbo moja, kwa sababu naamini kama usha gain kipaji, anapenda praise and worship, ni kwamba sasa kuna kitu utakuwa nacho ambacho unaweza wewe mwenyewe kaimba kwamba hii ni nyimbo ya kusifu ya kuabudu kidogo tu kwa ufupi. Ni nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna atendaye makuu kama wewe Baba, hayupo mwingine kama wewe Baba, hayupo. Ni nani kama wewe Baba, hayupo
mwingine kama wewe baba hayupo. Tunarudi tena. Kwa kweli kuna kitu vinazidi kupata. Tunarudi kidogo. Sasa hapa nimegundua kitu eh. Nimegundua kitu kumbe bwana hii connection ni hatari. Umeoa? Yeah, yeah. Umeona na mtoto mmoja. Yeah, na miaka mitatu. Sasa. Asante. Basi mtazamaji wa Master TZ tungeza kupata mawasiliano kwa siku hii ya leo kutoka kwa ndugu yetu. In case kama utahitaji kumsupporti kwa chochote au kamuhitaji sehemu yote ile kwa ajili ya huduma ya Mungu. Ni huduma ya Mungu jamani eh. Tusaidie mawasiliano ili watu waweze kujua. 0744 25 61 94. Rudia tena. 0744 25 61 94. Funga kipindi kabisa kwa nyimbo yote ile ambayo utakuwa unaipenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda hey, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani kama wewe baba, hayupo mwingine kama wewe baba hayu.